Christmas na kitu. Isipokuwa sasa tunalia baba. Baba shukisha. Watu wangapi walipigia baba kura hapa ndani? Watu wangapi walipigia baba kura? Baba aturudi nyuma na jeshi bado iko imara. Asanteni Mungu awabariki. Wakenya oyee! Wakenya oyee! Watu wangapi wanasema baba amerocha, amerocha, amerocha? Nione mkono juu, mkono juu. Walisema eti amuta kuja kamkunji, si mmekuja? Walisema eti sisi hatutafika, si tumefika? Walisema wataleta askari, wako wapi? Sisi wenyewe ni askari ya baba. Ukombozi wa tatu imeanza. Na Ocha Korea chaka itaendelea. Na baba Kalonzo Musyoka na Mata na viongozi wengine wote, imeanza na imeanza leo na itaendelea mpaka umma itashuka chini. Wakenya oyee! Asanteni sana. Na ninapo zingumuza kizungu kubwa kubwa unatulia. Kwa sababu mtu ambaye anaitwa William Ruto. Unajua ndio William Ruto. Alitengeneza tume ya bandia. Kwa sababu sisi tulikuwa kwa kamati ya Justice Legal Affairs, wakasema ati wale commissioners wa IEBC, unajua wale, moja inaitwa nani? Cherera Gapi? Cherera Gapi? Cherera Neime? Wale diopati.